cinquenya, mama di chihuahua. Ah, biar mwanangu. Oi. Fresh bro. Kani. Kwema. Wewe unyai kwangu siku. Ah, kwa nini? Sasa kuacha. Kwa nini nzao zipo kwa kubwa hizi? Hapa si nyoi nyoi tena. Sasa nakwambiaje? Bob Male. Sasa alikuwa anataka hii design yeye kwa nitaipata. Hebu kaa kwanza. Unajua kunyoi design kweli? Sit down. Kinyozi expert man. Hivi. Sawa bwana, mimi nakuaminia wewe. Sio hizi kasi. Haya. Sasa cheki mwanangu. Usahau vile nikwambia basi. Ah, wewe usijua. Wewe unamwambia tu sit down. Eh. Uyo pada kidogo alikuwa ni mnyoe. Ah ah, lakini siku ni mnyoe Neymar, urongo? Eh. Eh, basi ndo nakwambia design waijua. Sana. Ah, na maana nafuata wewe. Ah. Nieleze shida yako. Sasa ninakwambia design kama waijua, lakini wewe nakujua ni mchenzi mambo hayo, urongo? Ah. Wewe, iki kichwa changiliana na style kweli? Sasa wewe alikuwa utanyoa au kwa ujui? Kito kenye kinkosa mwelekeo hiki. Kimeleza na kimeenda hapo mpaka nini? Wewe unjui utakuna. Ngoja wewe, wewe wanatambua unjua. Ngoja shika simu yako wewe. Lete. Wait some minutes. Nikuchefue kichwa. Unjua? Ah. Ngalia mbele bro. Ngalia kaka. Hapa mimi nanyoa watu wazima, sawa? Sasa wewe mtoto wako ukanyolewe huko? Hebu kaa utuliza kichwa. Kali urongo. Ah. Ile lakini haina tofauti kubwa na style yako. Ilikuwa inasumbua kwenye cut. Ah. Para lote ile. Ah, nusu. Ah. Wewe, I'm the best barber in town. Hapa mimi ndo kinyozi mahiri. Ah. Wewe style hii. Next patient kuna mwakali customer. Wewe. No. Na sina style.